Obura! Wacha kukula nguo! Damu! Well, nice! Eh? Leta Obura chai! Nimeshiba! Tena utaki! Kwani? Nimekula nguo! Oh! Aya, basi nipigie story! Uncle! Kuna kitu nataka kukuambia. Ambia anti yako, mimi nimesasikia. Ambia anti yako. Kina Amos alikonanisha mama kende ndege. Afu alikuwa makondom mstuni. Woi, sai wora. Sasa hiyo ndio anamaanisha nini hapa? Kumaanisha walikuwa wanachunga. Alafu nti kwambia kitu. Nimesikia. Wachia hapo. Dada, hebu nisaidie hapo 20 bob mtakurudisha jioni. Mimi sina pesa, naomba mama yako. Mama, hebu nisaidie 20 bob. Na uko naye. Niombe kwa upole. Drama kinaumana. Hiyo sauti yako, sendi usikue chini. Uniume na soprano ama aje? Pesa sikii. Wewe kama kwa I don't 50 cent. Mimi si. Ama mimi si kwa wale sauti chini, reduce. Hiyo sauti yako reduce iende chini. Tena ngejua singezaliwa kwa ifa. It was at this moment that he knew. Mabweni kuja mbele. How can you come to school from Likiso mnakuja alafu nakuja umechafuka? Wapi Mabweni? We do keep quiet. Drama, Arab drama, Holy drama. So when did you start your music career? Yes. You know, I heard you in Aski, in Tanzania, they call you Baba Abraham. Yes. You got so many kids? Yes. Are they yours? Yes. Or they're not yours? Yes. So who are their mothers of these kids? Yes. Oh, you know, most of the time I look at you, is Simba your name? Yes. So they call you Simba? Yes. Is this something to do? Did they call you? Or when did they call you? Yes. When did you start your music? Yes. So you're in what's your operation in the U.S.? Yes. What's your plan in coming to the U.S.? Yes. So they call you Simba? Yes. Why did they call you Simba? Yes.